Oya oya, mambo vipi, mambo vipi. Eh, basi kama TV yako imekwama, unaona kama ya kwangu iko YouTube. Na unaona hapa huko kijana wangu aliweka nini? Aliweka anaonyesha tu screen ndogo hivi. So, jinsi ya kufanya kuna njia mbili za kurekebisha. Njia ya kwanza ni kutumia hapa kwenda kwenye setting mpaka uende ubadilishe standard, uweke standard, uweke 16.9 na 4.3. Lakini hiyo hai function. Kwa kama njia hai function na TV yako iko hivi, unachofanya unaweza ukatoa cable kwenye cable ya umeme, ukatoa straight, ukasubiria dakika 10, sekunde 10 mpaka dakika 1, au ukaunplug kutoka kabisa kwenye power. Kwa hiyo nitakachoenda kufanya nitaunplug kwa ni power, alafu nimeweza kuunplug kwa power, nisubiria dakika 1, alafu ni plug tena, alafu nitafuatisha kwenda kwenye setting YouTube. And then nione kama itarudisha full screen. Sababu hiyo shida inatokea sana na ni kwenye Samsung sana sana inatokea, si ndio? Haya, ngoja tutoe alafu tucheck tutakwendaje. Haya, nime unplug na subiria dakika moja. Baada ya dakika moja tutaplug tena, then tuone tutakavyokwenda, si ndio? Eh, ngoja tuone, sababu hii inakuwa ni shida inatokea sana kwenye Samsung na watu wengi wanakuwa na hiyo shida, na mimi sikujua kwamba hiyo shida inaweza kutokea mpaka nilipoona kuna mshikaji ilitokea na akafanya hivyo, na alienda kwa YouTube akaangalia akapata, na mimi niliingia tu kwa YouTube nikaangalia nikaona ni sawa, kwa nini tiweke kwa Kiswahili ili waswahili wenzangu basi nikitokea shida kama hii mjue jinsi ya kutatua, si ndio? Eh, yes. Kwa hiyo ngoja tuone hapa imefika. Kushapita dakika 30, sekunde 30, kusubiria dakika sekunde zingine 10, 15, alafu nita plug tena. Si ndio? Haya, bado sekunde 10, alafu tuta plug tena, then tuende the same procedure, si ndio? Sekunde 7, 8, 9, 10, 11, 12. Haya, tuna plug baada ya dakika moja. Una plug. Ukibaza unaenda kwenye remote yako. Tangalia kama itawaka. Kama itawaka unaenda kwenye remote yako unawasha. Kushawasha unakwenda kwenye YouTube. Unakwenda paka YouTube. Unasema ndio. Itafungua YouTube. Kishafungua YouTube na kwenda lete, kama sasa tutakwenda kwenye season. Kwa hiyo umeona imerudisha full screen. Hivyo ndivyo unavyofanya kuweza kurekebisha nini kama imeleta screen ndogo. Kama screen imekuja ndogo, hivyo ndivyo unavyofanya resetting. Shukran sana, na kama ulikuja subscribe kwa hii channel, kumbuka mimi nakuleteaga habari za mambo ya interview sana, lakini zikitokea shida kama hizi pia tunacheza nazo kama sisi ndio, na tunarekodi na tunawekea hapo ili muweze kuwa mnaziona. Na kama una shida nyingine, nenda pale kwa comment section, type shida yako ni nini, ya simu au ya nini au computer, na nitafanya video na nitakuletea. Shukran sana na ubarikiwe sana. Have a great day.